utakuchapa uje record nitumie as evidence camera woman. Tunanza. Hi guys, Natalie Gedenji here, voice of the people. What? Long live the clan, the king of the clan, the actual people. Aquarius and Pisces. Period. And so today we're doing the turn off zenye zinaboko wanaume. Let me just start na malaya mwenye kuna Mercedes lakini ni mlevi jinga kwa club. Huko na kifunguo ama una chiu card. Oishia. Hiyo ni tano. Wewe unataka hapo na wewe juko na Benz, umejaa unatapika umewaishia. Alafu umeona shati unafanya hivi na uko na hips shia. Na mkonyo inatuangalia hiyo pia mimi ni bro hizi nuka mdomo na uko na cologne. You choose one. Una get. Like unaweza choose kunu kama kwa hapa but mdomo. Alafu ndo draw the line. Unaona nani? Ishia bro. Super. Ishia bro. Ishia. Check you. Ne tropical, please. They have 3-10. Chagua moja. Mbogi ya maboy wa me and the gang. Na wendo unakaa hapo kando. Wendo the wendo unatumwa sijui ende nini kwa gari. Ende chesa. Ishia bana. Kimbia me and the boys. The boys gani? Wewe ni chokora unabebwa. Afu unakuja kwa hino mia with the squad. Wei shia, unateseka. Tunakaa huko nyuma tunaambia tubebane hivi. Wezi complain. Hey shia, musi niambie kitu. Fuck out of here. Kwani? Mimi say, hawa si wakukuja kwako. Wewe ni mwanaume, respect that. Unajua mwanaume ni viatu but check brunezo oga. Is it simple? Like maji ichome. Kama unajua kuna shida ni shoto. Mimi kofiti nitakwacha uinge kwangu hivyo. But osha vidole katikati ya mguu. Last but not least, stupid boys. What are reason? Kuna mse flani, ni best yangu ndio amenitext ati wewe nisukumie doni birthday manzi yangu. Mimi nilipia you mad. As in you, how will I ever respect you and I've seen you begging for money to impress a woman? Aishia. Me TikTok. Fanya TikTok is a rap. Yeah, unajua kuna kufanya TikTok yenye ina make sense. Alafu kuna ile hiyo challenge flani hivi. Kwenda huko. Bro, check is a rap for me. Dropping new music with 200 views at 27 years. Get a job. Please share my videos. Go back to school, bana. Alafu ngoma zako. Alafu they want guys with money. Guys, wewe ume dream kutoka 19 years. Ume rap 30 years. You guy my guy is a rap. How are you guy my guy? Jana niko na mambo fulani. Kuna msakoza. Hey, I called you guys jana. Wewe kwenda. Unataka kuniambia aujui nilikupigia ama yesterday. Unaongea tu Kiswahili bado nasikia. Kitana unakaa vizuri lakini sasa. You guy my guy. Bana, jana we lewad. Na watu wakunyesha. Yeah. Check it out.